Nilikuwa nasema, for example, tuseme mtoto anasoma Nairobi na mzazi akulisafu. Unajua ni ngumu sana mzazi wengine ana hata fedha ya kukuja akuje kupeleka mtoto usi. Afadhali apeleke na shule atibiwe kwa usi kubwa igaramie. Kama itaweza igaramie kwa sababu saa ingine maisha saa hii ngumu, hata pesa saa zingine mzazi hana. Mtoto amekuwa mkubwa. Hata watibiwe vile tulikuwa tunatibiwa kitambo shule, hata sisi tulitibiwa. Wakati kipindi kile cha kwanza mtoto alikuwa anatibiwa kule shuleni na tunakuta mambo iko sawa. Lakini kwa hivi sasa kuletea mtoto mpaka sasa ni arudishwe huko Nairobi nipeleke akatibiwe. Sasa hii jambo hata mimi inanitatiza kabisa kama mzazi. Hili jambo kabisa tunalikemea kabisa, because mwanzoni ili huu mradi wa kutibisha watoto shuleni ama education afya ulikuwa unasaidia wazazi sana. Maana kuna mambo machache kama ama madogo, kwa mfano kama kuumwa na kichwa ama magonjwa madogo madogo tu shule ilikuwa inashughulikia pale. Kulikuwa hiyo pesa ya kutibisha watoto kule shuleni na mtoto anaendelea na masomo. Isitoshe pia hii inaathiri masomo. Maana mtoto anapotoka shuleni akija kutibiwa huko itachukua muda kitambo atibiwa. Kwa mfano kama ako ushago akija Nairobi kuna siku ya kusafiri. Akifika siwezi peleka hospitali siku hiyo, ni kesho yake. So time zinaenda tu. Whereby wenzake wanaendelea kusoma, yeye mwenyewe amerudi nyumbani akatibiwe. So naona mimi kama mzazi umerudi mambo ya analog kabisa. Mwanzo nilikuwa nzuri sana, na siku hizi tunaomba serikali pia iangalie mambo kwa wakati vile yalivyo. Iwe ni digital, sio mambo ya ulipelekea mtoto nyumbani amegojeka unaletewe. Sasa mimi si na hospitali nyumbani. So at least tunaomba serikali irudishe mradi. Watoto watibiwe shuleni, warudi shule, waendelee na masomo. Because sasa akirudi nyumbani uelewa kwamba hiyo ni wiki mzima itaisha tu. Siku ya kusafiri, siku ya kuja ya kutibua achukue siku tatu ama nne, na tena pia siku ya kurudi tena shuleni. Wiki inaisha. Hiyo ni njia moja ya kupunguza masomo ya watoto, na watoto wataendelea kufinyika sana. So sisi kama wazazi tunahangaika na hilo jambo. Hilo waangalie sana, waone kwamba watoto watibiwe shuleni, huu mradi urudishwe. Urudishwe. Tuache kuambiwa mambo ya national afya whatever nini hiyo. Sawa, sisi wazazi ni sawa. Wakiwa huko nje sisi pia watakuwa covered na sisi. Lakini kule shuleni kuwa na hiyo project ya watoto kuwa wanatibiwa kule, wanaendelea na masomo. Kuliko kuharibia watoto muda, masaa na masomo inaendelea na mbele. So sisi kama wazazi tunakataa, tunalipinga kabisa 100%. Asante.